kiasi msambuzia na kaa. Sutulie. Kwani sina shughuli zingine? Poema. Nitashinda tu niwe nimebaki. Kiasi bro, give me 15 minutes. Mimi nakaa. Ah, ndugu. Kiasi. Ah, sorry. Pole madam. Ah, bonga. Pole. Ah, bonga. Sikuwa John Mdim. Ati? Ah, wewe hata una insist sasa na sio kio. Ah, kwenda leo sio pia kwa. Umetoboka kona aliyakaa kisia kinataka kuzima. Rudia. Hai, hapo. Unjo nitakanyaga. Ah. Ah, ile designer finya. Na niwe na manzi yako. Hai. Au skini the same. Ah, manzi yangu. Kipi ndo msika? Taka. Wewe. Wewe.